الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، نجلية نتفسيريت يا سورة لقمان نسمع ما كتك آية يكون نسابة تقريبا تسلوما إذا كتكاتي نصاحة نصاحة نوصية ولقماني ومناوي نمواعيدة ومناوي نلينغو من زمونك سبحانه وتعالى أما كسودية نسيسي تفايديكي كتكانا ن na hikma kubwa ya Luqman aliyomjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili yale yanayohusiwa mwanawe tuwe yanatufika na sisi, na lengo hasa Qur'ani, kisa chochote inakuwa ni ibra kwetu sisi, funzo zingatio kwetu sisi kwa kile tunachokisoma. Na tulisoma hapa kwanza, baada ya kumwambia usimshirikishe Mwenyezi Mungu, akama Mwenyezi Mungu akazungumza namna gani alipomhusia binadamu kufanya wema na wazee wake. Na nimekumbukia kisa kimoja cha watu watatu walikwenda katika pango, wakalala wakapumzika, kumbe ile jiwe kidogo lifanya kama kufungika ile nafasi kawa ndogo, asiwezi kutoka. Wale watatu wakasema hakuna kitu kitachotuokoa hapa isipokuwa tuombe kwa amali zetu njema. Kuna mtu alikuwa mtu kafanya kazi kwake, halafu kisha akaondoka akapotea, pesa zile yule mtu akazifanyia kazi, ikawa amekuwa na wanyama mashallah chungu zima amefuga kutokana na pesa yake. Yule aliporudi, yule akaenda kwa dai zake, akamwambia mali yako yote, mali yangu yote nanitania, ambaye wallahi mali yako uliacha nimekuza imefika hivi. Hakika ya Rabb, nifanyie hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zako, Mwenyezi Mungu tufungulie. Ikafunguka kidogo. Na wa pili, watatu walikuwa ni mtu alikuwa akiwatazama wazee wake kwa heshima na adabu na takrima. Ikawa siku hiyo amerudi kutoka kazini mwake na maziwa yake, anataka kuwapa wazee. Baada ya kusha kuwatengezea wazee wote wale milala, akasema wallahi la hatokula wanangu wala sitokunywa mimi wala ila mpaka waamke. Kakaa mpaka karibu na alfajiri anaongojea wazee wake waamke. Walipoamka akawapa, halafu kisha akawapa watoto wake, na akasema wallahi kwa nimefanya jambo hilo kwa kuwakirimu wazee wangu kwa ajili ya radhi zako ya Rabb, basi tufungulie tutoke katika shida. Ikafunguka. Watu watatu kila mmoja kaomba dua yake, nafikiri watatu ilikuwa mwanamke kawaacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ikawa kapata nafasi ya kutosha wakatoka. Subhanallah. Haya jamani, birrul walidain, kuwafanyia wema wazee wengi, mtu akijaribu kutekeleza ikawa abarun nas bil walidain, basi wallahi ataona mambo yake yote yanatengenea, mambo yake yote yanatengenea. Na kinyume chake, uququl walidain, kuwafanyia maovu wazee wawili, basi usubiri na wewe utapokuwa kubwa watoto wako watakufanya nini. Aljaza min jinsi al-amal, aljaza min jinsi al-amal, utalipwa wewe kwa mujibu wa amali yako. Tukaendelea katika nini, kwamba wazee basi wakikulazimisha katika mambo ya kufuru, mambo ya ushirikina, jiepushe nao, lakini usiwache kuendelea kuwafanyia wema hata kwa hali yote ile. Na baadaye tukasoma kwamba Mwenyezi Mungu hata jambo likiwa dogo sana, hisabu yake iko kwake, hisabu yake iko hata iwe haba ndogo ya khardal, basi anaitoa popote ilipo, kusudio kwamba hata kosa dogo ukifanya basi Mwenyezi Mungu, au ukifanya jambo jema, Mwenyezi Mungu atakupa hisabu yako tu siku ya kurudi kwake. Yati biha Allahu, ataileta bila haki siku hiyo. Naam. Inna Allaha lasifun khabir. Alafu tunakuja katika aya 17, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmil umur. Msema jana aya hii anamwamrisha mwanawe au anampa nasaha mwanawe kwa kumwambia, ya bunayya aqimis salata, يؤدي الصلاة أو صلي أو أقيم الصلاة، سيما ميشة صلاة
Iqamati sala kama tulivyosema ni kwa kuzitimiza shuruti zake zote za sala, shuruti zote za sala: kusali kwa wakati, kusali kwa utulivu, kutekeleza nguzo zake, fardhi zake, rukun, sunna zake, vitu ambavyo vyenye kupendeza katika sala. Haya mambo yote lazima atimie, kwa sababu mtu anaweza kusali akaambiwa fa'ilu lilmusallin, ule wao wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, unapunguza punguza baadhi ya nguzo arkani za sala au sunna za sala, wanasali kwa haraka, hamna taani, hamna utulivu, wanasali wakati unashapita, la asiri nasaliwa karibu na jua kutoka, alfajiri nasaliwa, salatu subhi nasaliwa baada kutoka jua. Kwa hivyo mambo kama haya yanaharibu sala, hata sala hizo an salatihim sahun. Na hiyo rehma kutoka Mwenyezi Mungu akasema an sal, maana akasema fi salatihim sahun wa wajun ahli almusallin alladhina hum fi salatihim sahun, wenye kusahau hata katika kusoma, akakumbukia mambo ya nyumbani, akakumbia biashara zake katika sala, basi ingekuwa kiama. Hatari fi sala. Hiyo rehma kwa Mwenyezi Mungu akasema sahun an salatihim, yani kuzipoteza nguzo zake, fardhi zake, sunna zake, hata kupoteza wakati wake. Tusali ovyo ovyo, kuondoa njiani, tukulipua. Kama nani? Kama munafikuna. Wakinuka idha qamu ila salah qamuni kusala. Wanakaa kwa uvivu uvivu, na sala za usiku usiku haonekani, kwa sababu hatuonekani. Kwa hivyo hawapiti wakasali. Wanafiki wasali kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba sisi na sisi pamoja na nyinyi. Kwa hivyo hapa, ya bunaya aqimi sala, itekeleze sala yako, kwa sababu sala ndio nguzo iliyokuwa muhimu katika ibada yote. Sala yako kitu cha mwanzo chenye kusabiwa, kikifuzu amali zote nyingine zinafuzu, na ikifeli, ikifisidika, imefisidika kila amali. Ya bunaya aqimi sala. Alafu kasema jambo muhimu sana, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha mema, kataza maovu. Na hili jambo kubwa sana. Wewe huwezi kuamrisha jema ila wewe kwanza uanze kufanya mema. Na mema yote, amali zote alizoamrisha Mwenyezi Mungu, alizozipendekeza Mwenyezi Mungu, kwa hivyo zinaingia katika nini? Amri bil ma'ruf. Na lolote lile lilokatazwa, ikawa baya, ikalachukizwa, ikawa haramu, ikawa yote hiyo munkar, kataza. Ukataze maovu. Amru bima'ruf na nahi al-munkar inafanya waislamu ndio wawe umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, nyinyi bora watu wote kuliko mataifa yote na dini zote. Ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Asema wallahi law kama Umar Khattab anasema hajatu ma azana din illa bil amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ingelikuwa sio hilo, sisi hatuna ubora kuliko mataifa mengine, wangeweza kutushinda. Lakini nguvu zetu zinakuja kwa ta'idun min Allah, kwa kutusaidia Allah kwa pamoja na sisi, kwa sababu ya kule kuamrisha kwetu mema na kukataza kwetu maovu. Lau tungelikuwa hatufanyi haya, basi wangetuzidi makafiri, wakabora kuliko sisi. Kwa hivyo hili muhimu sana, ukishahakikisha wajibu wako baina yako na Mola wako katika kusimamisha sala, halafu na ni nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu, halafu baadaye amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Na Mayahudi wameadhibishwa, walikuwa nini? Kwa nini wakaangamizwa na kuadhibishwa? Kwa nini? Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani na maovu waliokuwa wakifanya. Fabisa makana amalu, uovu mkubwa uliokuwa ukifanya. Kwa hivyo hapa inakuja wa'mur bil ma'ruf, ni jambo la lazima. Hili jambo ni wajib kwa kila Muislamu, kwa upande wa Muislamu mwenziwe. Anamwona anafanya kosa, ikiwa kwa ujahili, kwa ujinga au kwa kujua, ni wajib kumzindua. Ni wajib kumzindua, bwana usifanye hivi, si vizuri. Lakini basi lazima kwa hikma. Sio kukataza wewe ina kataza haramu, utaingia motoni. Watu washafanya hiyo. Motoni haya niachie na moto wangu, kaa wewe na pepo yako kama kule. Au sivyo? Ndio. Amri bil ma'ruf kwa hikma, nahi an munkar kwa hikma,
katasa jambo. Kwa sababu katika kufanya haya utakumbana hapo chungu zima, uwe mstamilivu, uwe msubirivu, uwe kusubiri, kwa sababu hapo unafanya wasubir ala ma asabak, yatakusibu mambo katika kuenda katika kazi ya nahi amru bi ma'ruf wa nahi al-munkar, mpaka ikawa nini ukasema mimi siwezi kazi bwana. Baada leo mimi namwambia yeye kaya na kana tukana na sitaki tena, baada leo sitakaga. Hiyo ndo kazi yenyewe katika jumla mitihani ya kupata thawabu ni kustahimili. Leo mtu unataka kumrudi mtu kwa jeuri bwana. Kwa nini? Kwa sababu katika haki la Allah, haki katika ile kauli ile, lakini basi katika njia ya kufikisha ujumbe. Unamkuta mtu anakosa katika msikiti, unamvuta pembeni. Mbeji unafanya makosa hivi, sala ndio unaposaliwa hivi bwana. Hebu kajifunze huko. Sala wewe usali kadha kadha, ndio umesoma vizuri. Hebu nasikiliza mimi ninavyojua mimi. Kwamba mimi watu wanapofanya hivi kadha kadha kadha, na nimewahi kuuliza mara nyingi kambo hivi. Lakini mimi nataka wewe ukaulize mashekhe wengine, chukua time yako ulize jambo hili, hali ninavyosema mimi sahihi au pengine wewe sahihi, pengine sijui pesa yako ilifanyiwa uchunguzi hiyo. Katika sala ukifanya hivi na kwa hivi ndio usikia mimi. Ukisha baadaye bwana kusanya yako niombe dua. Dua yako nzito kwangu mimi. Mufurahisha ya furahisha. Umempa heba yake. Bwana usikasirike na useme mimi. Kwa maslaha yetu sote mawili yani. Kwa heri umwambie. Lakini njoo tukane mshambulie tu. Sivyo. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Ud'u ila sabili rabbika. Lingania katika njia Mola wako kwa hikma na mawaidha yako mema. Na unapokutana na watu kwa kujadiliana, usijadiliane kwa jeuri na wewe. Wajadilhum billati hiya ahsan. Hasio, jadiliane kwa yale kwa mazuri kabisa. Kwa hivyo hapa kila jambo lilotajwa hapa katika hikma hii mizungu alomjalia Luqman kwa na kuweza kuwafikishia watu, aqimis sala, amr bil ma'ruf, nahy an munkar, as-sabr. Haya mambo mane haya na yatakusibu tu mambo, lazima wewe una subra. Inna Allah ma'as sabirin. Na kama utachunguza aya zenye kutaja subra utasema ya rabbi ij'alni min as-sabirin, lazima utasema, kwa sababu ya thawabu zake nyingi sana, kubwa sana. Inna dhalika min azmi al-umur, haya ni katika mambo ya kuazimiwa. Inna dhalika min azmi al-umur. Anasema mambo haya ambayo yanahitajia nini kufanywa hima na kuyashikilia, kuyashikilia haya mambo mane yotajwa hapa juu, eh, azmi al-umur. Na kwa maana haya mambo yametekeleza mitume, lakini waliopigwa mfano na Mwenyezi Mungu, ulil azmi min ar-rusul, ulil azmi min ar-rusul, walotekeleza kwa hima na jua kwamba yote yanawafika yamekutana, amekutana yote haya. Hakuna mtume katika wale wane waliotajwa rasmi, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, waliofanya kazi kwa kuazimia na kwa kupania na kwa kila njia walivyotaka Mwenyezi Mungu ametekeleza, wametekeleza. Kwa hivyo na wamepata saini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wametekeleza kama ipasavyo kutekelezwa. Kwa hivyo inna dhalika min azmi al-umur. Tukitoka katika aya 17 tunaingia katika aya wala tusa'ir khaddaka lin-nas. Napitia tena kwanza aya 17, tunasema ya bunayya, ewe mwanangu, aqimis salata, shika sala na usimamishe kwa kila kila kilicho lazimika katika sala, katika utekelezaji wake. Utimize shurti zake zote za sala, aqimis salata. Waamur bil ma'rufi, na nini? Na amrisha mema. Wanha anil munkari, na kitu gani? Na ukataze maovu. Wasbir ala ma asabak, na uwe na subra, na subiri kwa yanayokupata, yanayokufika, yanayokusibu yote, kwa sababu katika kuamrisha na kukataza haya utakumbana na mambo mengi ambayo yanahitaji subra. Wasbir ala ma asabak, na haya lazima uazimie na kupania na kuyatekeleza. Inna dhalika min azmi al-umur. Hii ndio aya ya 17. Kwa hivyo aya 18
yenye kusema wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mambo mawili yametajwa hapa, wala tusair khaddaka linnas, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Nakatoa haja na maelezo yake kwamba inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Maana maneno haya wala tusair khaddaka linnas, ambe unajua wakati unapozungumza na mtu, mtu akainua kichwa chake hivi akaonyesha ni taya yake hivi na kuonyesha ile kiburi na majivuno, kuna usemaji wa kucheka na kutabasamu na kufurahi, na kuna usemi mtu anapoinua uso wake akakutazama vile kwa jeuri, ile ndio ile tusaidi khaddaka linnas. Nasema swahili wala usiwabeu.